Lumber. Lolo. Lumber. Lolo. Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. Knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. Knees and toes. Presenter Wavero. Yes, bro. To yeah, Mbili. Ni Monday. Monday morning, manzee imekuwa fiti. Wawero FM. Yeah, Wawero na Tumbili. Iko mbaya sana, unatumia hashtag. Hashtag, Wawero na Tumbili. Yeah. Ndio mbomba kabisa, weekend yako imekuwa jam, bro. Weekend imekuwa murwa kabisa, tulitesa sana pale Club Nkare. Club Nkare, iko yeah, Kitengela ile. Nyama pale tulichapa paka saa 4 na nusu. Kuna madrinks pia. Hakuna curfew. Kitengela mapolisi hawatambui curfew bwana. Siku hizi hakuna curfew. Hakuna curfew Kitengela. Kitengela iko fresh kabisa. Hata mapolisi tulidhani wanakuja kutushika wakati join. If you can't beat them, you join them bwana. Ndio hiyo basi show maridadi inaitwa Wawero FM na tuko naye siku ya leo basi muite Tumbili. The African Prince of Comedy. Hako hapa siku ya leo utakuwa unapiga naye show. Anaitwa pale mtandao wa Njohi. Wa Njohi. Yeah. Anaitwa Wanjohi hako hapa kwenye studio siku ya leo. Inakuwa maridadi poshi kabisa. Na kutoka hapo basi tunaweza kusoma. Nawaambia na tunazidi kuambia hii ni show moto kabisa. Moto kabisa. Moto kabisa show maridadi eh. Ah, tunaweza kusoma arafu unaweza kutusomea message kadhaa. Zinatoka upande gani na gani? Hapa naona kutoka Kawangware anaitwa anaitwa nani? Hii ni jina ngumu sana. Joseph Wahonye. Wahonye. Anasema tuko tunawasikiza loud and clear. Haya sawa sawa basi tukitoka hapo basi tunaangalia traffic updates. Mombasa road unasema namna gani? Kuna huyu binti hapa anaitwa Ivy nani? Ivy Masharia. Anasema show iko juu sana kama mawingu.